Hii ni Kiko Media. Usisahau kusubscribe. Wasanii wana jukumu muhimu katika kulinda utamaduni na kuingiza mila, desturi na maadili ya Kiafrika katika kazi zao kama vile muziki, filamu, uchoraji pamoja na ushairi. Hatua hizi huimarisha utambulisho, kurithisha maarifa kwa kizazi kipya na kukuza sanaa inayojenga jamii badala ya kuiga tamaduni za kigeni. Hapa kuna mambo 9 ambayo wasanii wanaweza kuyafanya ili kulinda utamaduni wetu. Moja ni kutumia lugha asili. Kutumia lugha asili ni njia kuu na muhimu zaidi ya kulinda na kudumisha utamaduni wa jamii yeyote ile. Lugha si chombo cha mawasiliano tu, bali ni hifadhi ya mila, desturi, maadili na maarifa ya asili. 2 ni kuvaa mavazi ya utamaduni. Kuvaa mavazi ya asili ni njia mojawapo madhubuti ya kulinda na kudumisha utamaduni. Mavazi haya yanaonyesha utambulisho wa kipekee wa kabila, taifa au eneo fulani. 3 ni kuhifadhi ala za muziki za asili. Kuhifadhi ala za muziki ni njia muhimu sana ya kulinda na kudumisha utamaduni. Ala hizi si vifaa vya kutoa sauti tu, bali ni vyombo vinavyobeba historia, imani na utambulisho wa jamii. 4 ni kufundisha historia kupitia sanaa. Kutunga nyimbo au filamu zinazoelezea mashujaa wa kihistoria na matukio muhimu ya kijamii husaidia kukuza utamaduni wetu. 5 ni kutumia hadithi za kusadikika. Hadithi zinalinda na kuhifadhi utamaduni kwa kiasi kikubwa sana. Kusimulia hadithi ni kiungo muhimu kinachounganisha vizazi vilivyopita na vya sasa na vijavyo. Hivi ndivyo hadithi inavyoweza kulinda utamaduni wetu. 1 ni uenezaji wa urithi. Wazee hutumia hadithi kupitisha hekima, uzoefu wa pamoja na maadili ya kitamaduni kwa vijana. 2 ni kuhifadhi mila na desturi. Hadithi, ngano na hekaya ni sehemu ya utamaduni wa asili inayojumuisha imani, sanaa na sheria za jamii. 3 ni kujenga utambulisho. Hadithi za kijamii husaidia jamii kuelewa asili yao, historia na utambulisho wao. 4 ni kuelimisha na kudumisha. Kusimulia hadithi ni shughuli ya kijamii inayowafundisha watoto maadili na mila kupitia sanaa ya mazungumzo. Kupitia njia hizi, hadithi huhakikisha kuwa mila na utamaduni haupotei bali unaendelezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Jambo la 6 ambalo wasanii wanaweza kulifanya ili kulinda utamaduni wetu ni kukuza ngoma na dansi za asili. Kukuza ngoma na dansi za asili ni njia kuu ya kulinda na kuhifadhi na kurithisha utamaduni kutoka katika kizazi kimoja hadi kingine. Ngoma si burudani tu, bali ni lugha ya jamii inayobeba historia na mila zao. Hapa kuna jinsi ngoma inavyoweza kulinda utamaduni. 1 ni kurithisha historia na mila. Ngoma nyingi zinasimulia matukio ya kihistoria, vita au matambiko ya jamii, hivyo huwafundisha vijana kuhusu mizizi yao. 2 ni kudumisha utambulisho. Kupitia mavazi, miondoko na nyimbo za ngoma, jamii inatofautishwa na tamaduni nyingine kama vile ngoma za Wasukuma pamoja na Wamakonde hapa nchini Tanzania. 3 ni umoja na ushirikiano. Ngoma huleta watu pamoja, huimarisha uhusiano wa kijamii na kuheshimiana, ambapo ni msingi wa utamaduni. 4 ni kutangaza utamaduni kimataifa. Kukuza ngoma hizo kunasaidia utamaduni usipotee mbele ya utandawazi na kuufanya ufahamike duniani kote. Kwa ufupi, ngoma ni kiini cha utamaduni, kukuza na kulinda uhai wa mila na desturi za jamii. Jambo la 7 ambalo wasanii wanaweza kulifanya kwa ajili ya kulinda utamaduni wetu ni sanaa ya uchoraji na ufundi. Sanaa ya uchoraji na ufundi ina jukumu kubwa katika kulinda na kuendeleza utamaduni kupitia njia mbalimbali. Kuhifadhi urithi wa historia. Sanaa ya uchoraji na ufundi inatumika kama kiungo kinachoonekana cha urithi, kinachowawezesha watu kuungana na mababu zao na kuelewa mitindo yao ya maisha, kujieleza na utambulisho. Sanaa ni njia muhimu ya watu kueleza mawazo yao na kuibua mijadala ya kijamii, ikiwa ni pamoja na uchoraji, uandishi, muziki, filamu pamoja na ngoma. Ufundi wa kauri husaidia
kulinda utambulisho wa utamaduni wetu. Kuelimisha na kuhamasisha. Uchoraji unatumika kuelimisha, hata kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa mfano, miradi ya sanaa ya uchoraji inaweza kutumika kufikisha ujumbe kuhusu kulinda mazingira na kukuza amani. Kukuza utamaduni na sanaa. Wadau wa sanaa wanahamasishwa kusambaza picha zinazochorwa ili kuongeza thamani ya sanaa pamoja na utamaduni wetu. Jambo la 8 ambalo wasanii wanaweza kulifanya ili kulinda utamaduni wetu ni kuandaa matamasha ya utamaduni. Kuandaa matamasha yanayolenga kuboresha vipaji vya sanaa ya utamaduni. Hii pia ni njia mojawapo itakayosaidia kuelewa utamaduni wetu na kuulinda utamaduni wetu. Jambo la 9 ambalo wasanii wanaweza kulifanya kwa ajili ya kulinda utamaduni wetu ni kurekodi na kurithisha. Kurekodi na kuandika kazi za sanaa za kitamaduni ili zisiweze kupotea na zirithishwe kwa kizazi kijacho na kizazi cha sasa. Hivi ndivyo ambavyo wasanii wanaweza kutumia kalama yao, wanaweza kutumia vipaji vyao vya sanaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utamaduni wetu unabaki kuwa imara, utamaduni wetu unaendelea kurithishwa kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Endelea kuwa na Kiko Media, endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa, kuyapata maarifa ambayo tunakuletea. Asante na kwaheri.